ile group agwambo alikuwa na mimi nilikuweko. Tulikuwa tunataka kuile. Atapata. Hii tumepata ama atapata. Tabu iko wapi? Shida iko wapi? Sisi tulikuwa tunataka wakati tulikuwa tunasukuma agwambo ilikuwa ni rais. Si ile mimi nimepata natua group sini inaitwa rais. Sasa tuende mbele ama mnataka tutafute tena? Tusonge mbele. Wale wanasema ungepione. So, mimi ni uhuru sana, watu wa hapa. Jue mimi na wapu sana, huyu mbunge wenu wa menisukuma, niambia ya kwa anataka bus ya mutumbu. Natafuta bus, nime huyu Elisha, atalete bus ya mutumbu. Kisho kabisa, wiki yopita, tulianzisha rasmi kwa Nyamrerwa. Sijui mnajua Nyamrerwa. Mambo community health promoters. Hapa Siaya tuna community health promoters 2000. Nataka niwahakikishie watu wa Siaya vile nimewahakikisha wa Kenya. Hiyo mpango ambayo inajumuisha national government na government. Ndio mpango wetu wa kutimiza ile azma yetu ya kuwa nambo itibabu. Hapo ndio tunaanza pale chini kila community health promoter. Huyo community health promoter tumempa vifaa ambayo tumenunua. Atakuwa anaweza kuwapimia mambo ya pressure. Ana vifaa ya kuwapimia mambo ya kari. Ana vifaa ya kusaidia nyinyi katika kijiji. Na tumesema every community health promoter atakuwa nyumba 100 ambayo atakuwa anashughulikia. Ili kama wewe mwananchi utaenda hospitali unaweza kuambiwa shida ni nini, so that we should health is delivered at the lowest possible level without access to the citizens of our country. Vile vile